Anza kujitayarisha. Kwa tunakumbuka, sijana, we talked and you told me that you're meeting today. Kubusha talk hadi. Kaya tili unajitayarisha? Nakamu. Chilikuwa tu, nakamu. Pua. It'll be late and I've already gotten out of the house, so I don't know what to do. Haya, punguza kizungu juu, nakamu. Sawa. Yeah, I'm going to take pizza alone. I think pizza and soda is enough for me. I'll be okay with it. Aki, hurry up. Because I'm ready and I've already gotten out of the house. Okay, I'm waiting for you. Okay. Yeah, I'm giving you like 30 minutes. Kali, what's wrong? He's not picking my phone 40 minutes. I'll never let him go for 30 minutes. He's not picking him. Let me try again. Kali, kwani shida iko? What's wrong with this guy? Ama ananichezea akili? No, it can't be. 40 minutes bado hajakaa. What is he doing, Kali? Sawa.
kuongezeka tu. Ndio muhimu. Leo. Ndio mwele jua hiki. Hey baby, I didn't gonna talk. I didn't know as well. So come for the cousin of the people looking in the girls up, baby. Banner, you. Oh, a nice one. I have to be here, but. So I didn't talk. I didn't talk to say. I just got easy. Why? Come. Squaw, Baraka, Raka, what is up? Sharaka? Hey, Uber, yeah? Uber? Today, I think we are going in 5-star hotel. Hey, 5-star? Uko ni wapi uko? Yeah, I'm going to take pizza alone. Ati pizza? Sawa, sawa, sawa. Pizza, pizza. Hey, kifuti. Hey. Ndio mimi natoka. Aisi ndio. Eh, bado nasema Uber. Eh, Uber si ndio? Yeah. Yeah. Pizza. Eh. Pizza. Ndio kulaga wala. Eh, ah, niko sawa, niko sawa. Ndio mimi nakaa. Ndio mimi. Eh. Pizza. Kumekuwa na food. Eh, ah, mimi niko sawa wallahi. Eh, kwa nini? Ah, si ndio. Ndio mimi nakaa, hata nikitoka natoka ni karibu 30 minutes peke yake niko hapo nafika. 30 minutes. Sasa hii saa hii utaniona. Eh, kwa nini mimi miss? Sawa, ndio mimi. Hello. Akibe mono shike simu. Unajua venye umeniweka stress. Kwa kushatoka kwa nyumba. Akiharakisha bia ki maji nimeshinda mkubwaje hizo saa zote. Okay, kwa karibu kufika. Take care, love you. Okay.在身上的灰尘，振作疲惫的精神。远方也许尽是坎坷路，也许要孤孤单单走一程。早就习惯一个人，少人关心少人问，就算无人为我抚青春，至少我还保有。